Bwana Yesu asifiwe. Shule ya Sabato. Sabato ya leo tutakuwa na kikundi cha Redeemed kutoka Mzizima ambacho kitatuendeshea shule ya Sabato katika siku ya leo. Na kabla tujaendelea, nipende kumkaribisha mtu aliyejiandaa na fungu la kariri aweze kutuletea fungu hilo. Then tutapatiwa wimbo kutoka kwa kikundi cha Redeemed, wimbo ambao unasema tazama amesimama. Fungu la kariri la Sabato hii ya leo linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19 linasema: Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Tuombe. Tunasema na asante sana kwa upendo wako na ulinzi wako. Umekuwa nasi kwa muda wa juma zima mpaka sahu tuko salama. Jina lako litukuzwe. Tunapoendelea na vipindi vingine wako pamoja nasi, tutakapoanza mpaka tutakapomaliza. Naomba haya kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amina. Tazama amesimama mlangoni pa moyo wako, anabisha mfungulie, abadili maisha yako. Kwani muda umekwisha, rehema ikaribu fungwa, ruhusu aingie. Naamini umebarikiwa na wimbo kutoka kwa Redeemed, wa wimbo wa tazama na simama. Na sasa tunaenda kupatiwa somo la ukuziaji kutoka kwa dada Rusi. Naamini utapata kitu katika somo hili. Karibu sana. Kichwa cha somo kinasema maombi ya mmiliki wa biashara. Kyong akiwa katika maombi yake alishangaa vitu vya ajabu vikitokea katika maisha yake. Kyong alipokuwa akiomba aliona siku alipokuwa akiomba aliona mambo yakitokea
alishangaa hata yeye mwenyewe. Siku moja kanisa la Sabato lilikuwa likisimikwa pembeni mwa nyumba yake, na Kionga alikuwa akishuhudia, na aliyekuja kuzindua kanisa hilo alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa kutoka nchi ya Korea. Kionga alikuwa akiomba katika kanisa la Sabato kwa sababu lilikuwa ni jipya. Walikuwa waumini ni 40. Kadri siku inavyozidi kwenda, alikuwa akimwomba Mungu waumini hao wazidi kuongezeka. Maombi ya Kiong yalifanyikiwa mpaka wakafika waumini 98. Wakati siku inavyozidi kwenda, yule mfanyabiashara ambaye alikuwa akisimika ile kanisa la Sabato alivutiwa sana na taratibu na program za Adventista wa Sabato. Kiong alipokuwa akifanya maombi yake, akagundua kwamba kuna mama ambaye sura yake ilikuwa sio ngeni kwake, alikutana naye katika miaka ya nyuma iliyopita. Kiong alipokutana na yule mama, akasalimiana vizuri, akamwambia mimi ni mama ambaye nafundisha katika shule ya NASA, ni shule ya primary ya sanaa. Kiong alimwalika katika maombi na kujiunga katika kanisa la Sabato. Yule mama akasema, natamani sana kujifunza Biblia. Kiong akamwambia, ni vyema nikija siku kuwafundisha Biblia mwe na mume wako. Basi yule mama alifurahi sana. Akarudi nyumbani akamwambia mume wake, akamwambia kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Kiong anakuja siku moja kutufundisha Biblia. Katika maombi ya Kiong alikuwa akiomba apate watu 100 katika kanisa la Sabato, lakini Mungu alimjalia akajibu maombi yake, watu walipatikana ni watu 102. Kiong alienda kufundisha familia yule mama ambaye alikuwepo na mke wake pale nyumbani, alikuwepo na mume wake pale nyumbani. Alifundisha Biblia, yule mama alikuwa na familia yake na watoto wake. Alifundisha Biblia na wote wakaelewa mafundisho ya Biblia na wakakubali kubatizwa kwa waumini wa Sabato. Katika Sabato yako ya 13, robo hii itasaidia kueneza injili katika nchi ya Korea. Mungu awabariki. Na mimi naendelea kubarikiwa na shule ya Sabato katika siku ya leo inayoendeshwa na kikundi cha The Dimmed kutoka kanisa la Mzizima. Tunaenda sasa kupata somo la nchi za mbali au kwa jina jingine la utume kutoka kwa dada yetu Rusi. Na mimi utabarikiwa na somo hili na utapata kitu cha kujifunza. Ni furaha kubwa kukuletea somo la ukuziaji lenye kichwa kinachosema nguvu ya neno. Lililoandaliwa na mchungaji Peter J. Muhunda wa shule ya Mbeya Adventist Primary Conference ya Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania. Zaburi 119 mstari wa 130 inasema, kuyafahamu maneno yako kwatia nuru na kumfahamisha mjinga. Biblia inacho kile kinachoweza kumfanya Mkristo kuwa na nguvu za kiroho, lakini pia nguvu za akili. Ni historia inayotufunulia sisi mambo ya karne zilizopita, lakini pia ni unabii unaolifunua pazia lile ya mambo yajayo. Pasipokuwa na Biblia, sisi tungekuwa tumeachwa kufuata dhana mbalimbali na hadithi za uongo kwa habari ya matukio ya vizazi vile vilivyopita. Biblia ni neno la Mungu linalofunua mpango ule wa wokovu kwetu, lakini Biblia inatuonyesha njia ile ambayo kwayo sisi tunaweza kuikwepa mauti ile ya milele na kupata uzima wa milele. Katika vitabu vyote vinavyojaza dunia, haidhuru viwe vya thamani kiasi gani, Biblia ni kitabu kinachopita vitabu vyote. Kwani ndani ya Biblia hatupewi tu historia ya ulimwengu huu, bali tunapewa maelezo ya ulimwengu ule ujao. Ina mafundisho ya usuyo, maajabu ya malimwengu mbalimbali. Ina mafundisho ya usuyo, maajabu ya malimwengu mbalimbali. Inatufunulia katika ufahamu wetu tabia ya muasisi wetu wa mbingu na nchi. Ndani yake upo ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu. Na kuvichunguza vitabu vingi vya falsafa na sayansi havuwezi kutupatia akili na maadili ya kile ambacho kwa kujifunza Biblia tunaweza kukipata. Biblia ni kitabu cha karne zote zilizopita, na anayejifunza Biblia anagusana na ile kweli inayovikwa mavazi ya lugha ya heshima ambayo ina mvuto wenye nguvu, unaopendeza moyo na kuinua mawazo yetu kutoka kwenye dunia hii kwenda kwenye utukufu ule wa maisha ya milele. Ni hekima gani ya mwanadamu inayoweza kulinganishwa na ufunuo wa utukufu wa Mungu? La, hakuna.
Wanadamu wengi hujisifu wenyewe kwa hekima nyingi kuliko ile inayofundishwa katika neno la Mungu. Huhitaji kunywa kwa kina zaidi katika chemchemi hii ya maarifa, yani Biblia, ili wapate kuona ujinga wao ulivyo hasa. Hekima za wanadamu hawa zipo chini sana ya kiwango kwa kukosa kujilisha kwenye chanzo cha hekima, yani Biblia. Hebu na asiwepo mtu wa kujidanganya mwenyewe, kwani kwa akili zetu wenyewe hatuwezi. Ndani ya Biblia, katika kuzichunguza kurasa zake Biblia, tunapata kuona picha mbalimbali zinazoonyesha mandhari za utukufu ule wa milele. Tumuona Yesu mwana wa Mungu akija katika dunia yetu na kuingia katika pambano kuu la ajabu linalovunja mbali nguvu za giza. Lo, ni ajabu jinsi gani, ni jambo ambalo karibu halizadikiki kwamba Mungu yule wa milele angeweza kukubali mwanawake apate kudhalilishwa kiasi kile ili sisi tupate kuinuliwa juu na kuketi pamoja naye katika kiti cha enzi. Hebu kila mwanafunzi wa shule ya Sabato akubali kuyasoma maandiko na atafakari ukweli huu mkuu. Ndipo hata toka katika kujifunza Biblia pasipo kutakaswa, kuinuliwa juu na kuadilishwa. Ile kweli itafunuliwa akilini mwake na kutumiwa na Roho Mungu katika moyo wake. Kwa njia ya kuunganishwa na Mungu, Mkristo atakuwa na mawazo safi ya maana zaidi, yasiyopendelea kufuata maoni yake mwenyewe aliyokuwa nayo hapo kwanza. Uwezo wake wa kupambanua mema na mabaya utapenya ndani zaidi. Uwezo wake wa akili utakuwa na uwiano mzuri zaidi. Akili yake ikitumika katika kuzitafakari zile kweli tukufu itapanuka, na katika kujipatia maarifa yale ya mbinguni ataweza kujua vizuri zaidi udhaifu wake alionao. Usikivu mdogo tu kwa neno la Mungu, mashauri ya Mungu huwa hayazingatiwi, maonyo yanayotolewa huwa kazi bure. Neema na hekima ya mbingu haitafutu ili dhambi zile zilizopita zipate kuepukwa na kila kosa la ufisadi lipate kusafishwa katika tabia yetu. Daudi aliomba akasema, unifahamishe njia ya mausia yako, katika Zaburi 119 mstari wa 27 na 18. Hebu nasi liwe ombi letu, tumuombe Mungu atupatie kuyafahamu mausia ya neno lake, naye atapata kutufahamisha. Bwana akubariki unapojiandaa kusoma neno la Mungu wewe na familia yako kama mwanafunzi mzuri wa Biblia. Na madarasa yetu ya shule ya Sabato yatakuwa kiroho. Barikiwa.
sasa tunaenda kupata somo la Nature Talk kutoka kwa Negere. Karibuni na uweze kusikiliza kwa makini. Halo mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio pamoja na Rock FM inayopatikana jijini Mbeya. Ninakukaribisha tena katika wakati wa pekee sana ndani ya shule ya Sabato. Ndani ya shule ya Sabato leo katika kipindi chako cha Nature Talk nimekuandalia kiumbe mwingine. Mungu katika uumbaji siku ya tano iliwakilisha viumbe mbalimbali ambao Mungu aliwaumba kwa uwezo wake, akitamka wanakuwa na wameumbwa katika maajabu ya aina mbalimbali. Na leo nimekuandalia ndege. Huyu ni kati ya ndege ambao hawa hawapatikani katika mabara mengine yote duniani, lakini ni bara la Afrika, hasa nchi zinazopatikana kusini mwa jangwa la Sahara. Ni ndege nani huyu? Huyu anajulikana kwa jina la Kaloli. Kaloli ni jina la Kiswahili alopewa ndege huyu, lakini jina la Kiingereza anaitwa Carrion Bird. Carrion Bird ni ndege ambaye ameumbwa katika mazingira ya pekee sana. Ni ndege ambaye hawezi kufanya maisha yake akiwa peke yake, lakini pembeni mwa makazi ya wanadamu. Ni vipi? Ambatana nami asubuhi ya leo tena. Mpendwa, Mungu katika uumbaji ni wa pekee sana. Ni maajabu makubwa tunayojifunza katika uumbaji. Hamna kitu kinaweza kukutambulisha kuona ukuu wa Mungu katika vitabu vyote, hata iwe ni katika Biblia, iwe ni katika Qur'ani, iwe ni katika elimu ya aina yoyote ambayo mtu anaweza kaipata, zaidi ya kuangalia tu viumbe hai ambavyo Mungu alivifanya, viumbe mfu ambavyo Mungu alivifanya katika dunia, na jinsi gani vinafanya maisha yao kila uchao. Ni inatosha kututambulisha ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Ndege huyu Kaloli, yeye kwa mgawanyo wa kisayansia anapatikana katika ufalme, kingdom ni Animalia, lakini phylum ni Chordata, na darasa yani class anatokea Aves. Na hii huyu ni mnyama ambaye ni order ya Caniformes. Caniformes ndio order anayotokea huyu mnyama, ambaye familia yake ni Cissosidae, na vile vile anatokea katika genus tunasema Leptophotos. Kiumbe huyu ni ndege ambaye mmeng'enyo wake wa chakula unaanzia katika mfuko ambao uko nje ya mwili wake, ukining'inia katika shingo yake. Ni ndege ambaye kwa mazingira aliyoumbwa, ameumbwa kuwa ndege ambaye ni scavenger. Scavenger naposema msemo huu ni wale viumbe ambao wanakula mizoga ambayo imeachwa na viumbe wengine baada ya kula. Hili ni jambo la kiekolojia. Mungu amefanya mazingira yote kuwa na viumbe mbalimbali ambapo vinashirikiana katika swala la vyakula, linashirikiana na kusababisha kwamba hakuna kinachoweza kuleta madhara kwa kiumbe mwingine kutokana na maisha ya kiumbe mwingine. Ni kwa vipi hilo? Ndege huyu labda nikiweza kumuelezea, hana urefu sana. Ni ndege ambaye anakuwa na urefu wa mita 152 centimeters, 152, na uzito wake mara nyingi huwa ni kama kilo 9 akiwa ameshakuwa mkubwa. Na urefu wa mabawa, wana mabawa ambayo mabawa yao yanakwenda hadi mita 3.70. Ya ni katika kundi la ndege ambao wanapatikana katika ardhi. Ukimuondoa ostrich, mbuni, huyu anaweza akaonekana kuwa ni ndege mkubwa sana. Vile vile ukiwaacha wale golden eagle wanaopatikana katika maeneo ya jangwa, nadhani huyu pia anaweza akawa ni ndege mkubwa sana. Kwa kawaida jike huweza kutoa tu mayai mawili au matatu, na incubation period, muda ambao anaweza akautumia kwa kuweza kuengua mayai hayo, ni siku 30 tu. Kwa ndege huyu Kaloli au Carrion Bird, ni ndege ambaye yeye amepewa kuwa na nyongo kali sana ndani yake inaoweza kusaga na kumengenya kwa haraka, na vyakula vyake mara nyingi ni mabaki ya vyakula vilivyokuwa vimetumika na wanadamu, au mabaki ya vitu ambavyo vinatoka katika maji kama viumbe wa majini ambao wanadamu wanapochukua minofu inapobaki mifupa, yeye upendelea kula hivyo. Upendelea kukaa sehemu zenye majalala ambayo anakuwa na vyakula. Huyu ni ndege ambaye
amepewa mmeng'enyo mkubwa sana wa chakula kwamba kupitia nyongo yake ana uwezo wa kutafuna mifupa na kuimeza, na baada ya muda itakuwa imegeuzwa kama ujiuji ambao unafanana na vile na chokaa. Hii ni kutokana na ukali wa nyongo alionayo kiumbe huyo. Jambo ambalo watu wengi hawakuweza kulifahamu, Kaloli ni ndege ambaye mara nyingi ni mwoga. Anapoweza kukuona anakimbia, utakambamrushia jiwe atakimbia. Lakini Kaloli ni hatari kwa sababu ni toxic, ni kiumbe ambaye ana sumu kali pale atakapoweza kukudhuru. Mdomo wake ambao una beak kali kubwa na ndefu, yani una beak yake ina uwezo wa kupata hata nusu ya mita moja kwa urefu wa mdomo wake, ambapo mdomo huu una ngozi ngumu, gamba gumu ambalo linamsaidia kuweza kumengenya. Cha ajabu ni kwamba kupitia mdomo tu na ulimi wake ana uwezo kuikata mifupa na kuweza kuimeza. Alidhahiri hana meno. Kinachoweza kumsaidia ni enzymes zinazopatikana katika mate yake, ambazo hizi zinaanza kumengenya aina ya vyakula hivi, ambavyo ni vyakula hivi vinavyokuwa ni rich on calcium, vyakula ambavyo vina calcium kwa wingi. Kama inavyofahamika, mifupa ni moja ya vitu ambavyo vinakuwa na calcium kwa wingi kutokana na elementi zilizopo katika kutengenezwa kwa mifupa hiyo. Basi mate yake yana uwezo katika kumengenya hivi vyakula ili aweze kuvimeza. Ni tofauti na tunavyoona mwanadamu. Kwa mfano, mwanadamu kupitia mate yake ndani ya mmeng'enyo wa chakula, chakula ambacho ni starch yani wanga kitaanza kumeng'enywa kupitia kwenye kinywa chake kupikia kupitia salivary amylase au pituitary ambazo zinapatikana ndani yake. Hivyo naye huyu yuko na enzymes ambayo inamsaidia kumeng'enya vyakula hivi ambavyo ni rich on calcium, vyakula vyenye calcium kwa wingi. Na ni ndege ambaye ana mvuto unapowakuta, kwa sababu hawa ni wanaishi katika mazingira tunasema colonial, mazingira ambayo unakuta ndege wanakuwa ni katika kundi kubwa, aina moja ya ndege huishi kama family, wanakaa wengi. Na ukiwaangalia maumbo yao na jinsi walivyopewa ile mifuko ya chakula inavyoninginia katika shingo zao, wanamwakilisha vyema Mungu katika uumbaji. Wanaonyesha taswira ambayo kwa mwanadamu ambaye hajawahi kumuona ndege huyu ni lazima utamshangaa. Kaloli au carrion bird ni ndege ambaye anauwakilisha vyema uumbaji wa Mungu. Mpendwa, katika shule ya Sabato leo nimekuletea ndege huyu, carrion bird au Kaloli, Waswahili wamemuita. Ndege ambaye mfuko wake wa chakula unaninginia kwa nje. Wapo kuku wana mifuko ya chakula iliyoko kwa ndani, lakini unaweza ukauona ukiwa kwa mbali, unaona leo kuku ameshiba, mfuko umevimba. Lakini Kaloli mfuko wake unaninginia nje na ni transparent, yani kwamba unaweza ukaona kitu kilichopo ndani ya mfuko ule. Cha ajabu ni kwamba mfuko huu ni laini sana, na anapokuwa hana chakula cha kutosha unazidi kupungua. Kwa kadri anavyokula chakula unatanuka. Lakini huu mfuko pamoja na ulaini wake, lakini hauwezi ukatobolewa aidha kwa miba ya samaki au kwa mifupa. Hii ni kutokana na enzymes zilizopo kwenye mate yake, ninapokuambia anapokuwa akitafuna hiyo mifupa kupitia hizo enzymes zinapoingia na mate katika mfuko huu. Hii mifupa na nini inalegezwa, ule ugumu, the hardness ya mfupa inakuwa imepungua kwa kiwango kikubwa, na ana uwezo hata wakuja kucheua baadaye na kuitafuna mifupa ile, na anapoweza kutoa kinyesi chake kikawa tu katika mfumo wa majimaji kimiminika, lakini chenye muonekano wa chokaa nyingi, na hii ni kutokana na nyongo alionayo katika tumbo lake. Mungu katika uumbaji ni wa pekee sana. Unavyotafakari haya yote ninayokuletea na maelezo mengi, hivi ni vitu Mungu alivyoongea na vikawa. Lakini Mungu siku ya sita alimtengeneza mwanadamu, na aliona viumbe vyote alivyokwisha kuvifanya vimekuwa safi na viko kamili. Mungu alipumzika siku ya saba, akaibariki na kuitakasa siku ya Sabato. Naam. Ni jukumu langu mimi na wewe leo katika kutafakari maisha yetu, katika kutafakari miendo yetu katika siku tunazopewa kuishi katika dunia, kutambua kwamba ukuu wa Mungu katika yote aliyoyafanya katika kuumba mbingu na nchi alikuwa ni kudhihirisha upendo wa pekee katika maisha yangu mimi na wewe mpendwa. Hakika Mungu ni pendo, na ni pendo kwetu sisi, maana tunaambiwa kapamoja na kwamba tulianguka, alitafuta njia ya kutukomboa. Na jambo lililo kuu,
tutakuwa naye tukiwa chini yake, tukiabudu sabato hadi sabato, tukitafakari na kuona ukuu wake katika maisha yetu, hasa tu katika swala la uumbaji. Mpendwa msikilizaji wa Morning Star Radio, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, pamoja na msikilizaji wa Rock FM inayopatikana kule Mbeya, unapokuwa katika kipengele hiki cha Nature Talk, amini kwamba Mungu anakusogeza karibu kwa kuona upendo wake katika maisha yako kupitia uumbaji. Uumbaji ni moja ya somo pana ambalo tutalizungumza katika maisha yetu na hatutoweza kufikia mwisho. Hii ni kwa sababu ya kitu kimoja tu. Mungu aliweka uumbaji uwe ni ishara kati yetu sisi ya kuona ukuu wake na upendo wake ulivyo katika maisha yetu. Maana hata alivyoviumba vyote, wanyama wakubwa, wenye maumbile makubwa, wenye IQ kubwa kumzidi hata mwanadamu, wenye uwezo mkubwa ambao mwanadamu anaweza asiweze, lakini katika kufanywa kwa viumbe vyote hivi, Mungu alimpa uwezo mwanadamu wa kuvitawala na kuvimiliki. Hivyo sisi tumeletwa kwa kusudi maalum na Mungu, na kusudi hili ni kutangaza upendo wake kwa wengine ambao hawajamjua, ni kutangaza ukuu wake kwa mwingine ambao bado hawajauona, ili kwamba Mungu akainuliwe katika maisha ya wanadamu. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio pamoja na Rock FM, kwa wakati huu unapoendelea na vipindi vingine ndani ya shule ya Sabato, na hata baadaye ambapo utaweza kuhudhuria ibada kuu ambayo italetwa kutokea hapa hapa kwenye kituo chako hiki pendwa cha Hope Channel Tanzania. Ubarikiwe sana na kutakia sabato njema. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kukushukuru mtazamaji wa Hope Channel na msikilizaji wa radio ya Morning Star na Rock FM. Leo ulikuwa na kikundi cha Redeemed kutoka kanisa la Mzizima ambao kimekuendeshea shule ya sabato katika siku ya leo. Basi kwa kufunga tutaenda kuomba, na baada ya hapo vipindi vingine vitafuata. Tuombe. Asante Yesu kwa kunatupenda. Katika masaa haya tunapokuja mbele zako, tunakushukuru kwa yale yote tuliweza kujifunza katika siku ya leo. Tunaomba yale yote tuliojifunza yaweze kutusaidia katika maisha yetu. Katika Kristo Yesu tunaomba. Amen. Shut it.
tazama amesimama mlangoni pa moyo wako. Anabisha mfungulie, abadili maisha yako, kwani muda umekwisha, rehema ikaribu fungwa. Ruhusu aingie ili uwe kiumbe kipya. Moyo wako akufanye ukelewe.